viongozi wameonyesha ujasiri. Walikuwa wanatishwa na mauaji, lakini wakasema kama mbaya ni walijitokeza, walijitokeza mpaka wakasema watapata final solution kwa baba. Nikasema tukutane nao kwa kiwanja. Sisi tulikutana nao kwa kiwanja, walipozuia sisi katika katikati ya mji tukatoka, tukasema mjinga akirevuka mremu yuko wapi? Sisi tulikuja hapa, tukaingia majengo, tukaingia Isili, tukaenda mpaka Madhari, mpaka Raraka, sio? Siku ingine wanafikiri tutarudi hapa. Tumeanza huko Kawangware, Kawangware tukaingia Kangemi, alafu tukaingia Kivira Dala. Uliona? Oh, walipofikiri tutarudi huko Kivira, oh, tumeingia Mkuru kwa Njenga, kwa kule kwa pipeline. Simuliona? Kwa hivyo sisi tuko na akili kuwashinda hao watu. Tunashinda na akili. Hata wakisanya nini, hata wakifanya nini, sisi tutaendelea mbele. Muliona tulitangaza the mother of all demonstrations, tulitangaza. Wakatetemeka, wakatetemeka, wakatuma watu yao, tafadhali ongeeni na baba awache maendeleo. Niko tayari kuzungumuza, niko tayari kuzungumuza. Akaniita mimi ndugu yangu, si aliniita ndugu yangu? Si mtu wa kitendawili, sio eh? Tarila usiache.